Oh yes, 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 yes. Wale watu yani ando wala muzi yaise Techgen TV neo TV nephew in the East and Central Africa. By the way, watoto uzi jaba tu hati nakato lio du. Kitu ndani, taku na mundu mbao itatro. Ti kwa mundu lakini eti na akamu. Lakune ndo utavya mavijana alamu na talenti ya sani yo. Sikuto dilanda sinitimukale yo. Pikichika ya, yani matimu tasu, yani mwesehe, yani mwasisi ya Techgen TV. Na kwenye wenda kukata muvila, yani muvila katuliono kathakati toka iwa. Nakwenda pale stana, nakwenda pale asembo, nakwenda pale le. Kioko, amefunga go. Sisi ya Techgen TV. Mwedu kesia, musia esia, ona mukune kila Techgen TV.